azungumze juu ya masuala ya tarika. Na bahati nzuri muona mashehe hao tumetambulishwa kwamba wao ni katika taasisi ya Mutaiba. Taasisi ya Ahlusunna Jamaa tulikuwa karibu, tulikuwa kwa Maka, alhamdulillah. Basi Mwenyezi Mungu asidishe mawasiliano yetu. Alfa Musa, tunaeleka ila kutano kwa msini. Masama tatu kisha. Ndiyo, kani mtume! Kani mtume! السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم لا أحصي الثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. فصل اللهم وسلم على من أحببته أنت سيدنا ومولانا محمد الذي أرسلته رحمة للعالمين أنت، وسلم تسليما كثيرا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وزامو ميمي كيان متوتوانو مدوغوانو مدوغوانو katika Uislamu, katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, katika tarika za tasawuf, katika utaratibu wa tarika al-Qadri, chini ya malezi ya almarhum sahibu zamani Sheikh Muhammad Nasir Abdullah al-Qadri radhiyallahu anhu. Nimesimama hapa kwa sababu ya amri ya wazee wangu Sayyid Uthman ibn Abdul Qadir al-Qadri ameagiza kuwa nifanye mukhtasar alipoita Sheikh Muhyiddin mukhtasar mufid. Lakini mada niliyopewa nikwamba nizungumze mukhtasar kuhusu masala mawili ambayo yanafanya jambo moja. Nimeambiwa nizungumze mada kuhusu tasawuf. Nimeambiwa nihusishe ndani yake wasifu wa almarhum Sheikh Muhammad Nasir Abdullah al-Qadri radhiyallahu anhu, kwa sababu yeye ndiyo tarika na tarika ndiyo yeye. Basi hizi mada mbili ni kitu kimoja. Ibn Aisha radhiyallahu anha aliulizwa na sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana khuluqu nabi, kama tabia za mtume zilikuwaje? Msalie mtume. Sasa Bibi Aisha alimuuliza yule sahaba, atakra alquran, wewe unasoma Qur'an? Yule kijana akasema ndio. Akamwambia kana khuluqu alquran, tabia za mtume zilikuwa Qur'an. Kama unasoma Qur'an, basi hizo ndizo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimaanisha nini? Kwamba yeye mtume, desturi, mwenendo, tabia, utaratibu, mpango, maisha ni Qur'an tu. Basi imekuwa Qur'an ndio yeye, na yeye ndio Qur'an. Sasa kwa sababu tumeambiwa hapa kwamba hadhara nzima ni kuhusu almarhum Sheikh Muhammad Nasir Abdullah al-Qadri, na kwa sababu huyu bwana alikuwa ni mtu wa tarika katika utaratibu wa Sheikh Abdul Qadir Jilani, basi tunapata vile vile tu kwamba yeye ndio tarika na tarika ndio yeye. Vitu hivi viwili havitenganishi, bali utangamana, vinakuwa vinakwenda pamoja. Sheikh
Sheikh Muhyiddin amegusa katika kasida yake aliyosoma point kubwa sana. Yaani kana kwamba Mwenyezi Mungu alimpa ilhamu atufindue kitu kikubwa sana. Kwa sababu alisoma abiyat za kasida iliyoandikwa na Sheikh Wesim Muhammad al-Qadri siku za mwisho za uhai wake. Hii kasida inasemekana ndio ya mwisho katika siku za uhai za Sheikh Wesim. Kasida iliyokuwa juu ya hii ni moja tu basi, na inshaji moja. Sheikh Wesim, kwa sababu ni wali wa Mwenyezi Mungu, alipata ilhamu mapema kwamba siku zake za kuishi zimekwisha, lakini bila kumwambia mtu, akajikubika akasema maneno ambayo ndio alikuwa akiyasoma Sheikh Muhyiddin. Katika jamba yake Mwenyezi Mungu alichomfundisha ni kwamba kitu chenye kasi zaidi katika kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni upepo. Katika hali hiyo Sheikh Wesim alikisemezana na upepo, akimwambia upepo, upepo wewe na kutuma na haraka sana ufanye hivi, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukanifikishie salamu. Lakini umwambie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati wangu wa kuondoka duniani umefika, nataka afanye haraka anitumie mbadala atakayesimama nafasi yangu kushika tarika. Akanyamaza kitambo kidogo kama dakika mbili tatu, akajikubika tena akasema wabushira liman jaahu maulida biismi nabi, taarifa njema ninayo tayari. Mungu kanaambia ananijia mtu atakayezaliwa kubeba kazi yangu, anakuja na jina la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bushira liman jaahu maulida biismi nabi. Katika hali ya jazba alikuwa nayo, alikwenda mpaka akapoteza fahamu. Wale magharibi na mlinzi walomzunguka, alipopata fahamu akamuuliza haya maneno yanamaanisha nini. Alisema idha hala amru llahi baini wa bainakum na mtu shahira wasalamu alaykum, amri ya Mwenyezi Mungu imeingia kati ya mimi na nyinyi, mimi naenda zangu kufa shahidi, mko bakini kwa amani. Ndio maana mwalimu wakasema haya maneno ya mwisho sana katika maneno ya Sheikh Wesim, kwamba baada ya kuyasema kilichofuata ni kifo chake. Alichagua makhalifa 27 akawaambia, na mwaliko nimeuletewa biole mahala pali sana kutoka bara na kwenda zangu huko kuwazuru watu, wameniandikia barua wanataka nikawatembelee, lakini hii ndio ishara ya kuwa sintorudi nikiwa hai. Mimi naenda kufa shahidi huko na nyinyi bakini kwa amani. Katika makhalifa walolilia sana waongozani na shehe ni huyu bwana tunamuita Qasim ibn Muhyiddin al-Qadri. Akamwambia shehe, na mimi nakuja. Akamwambia hapana, wewe usije, mimi ninataka nitakapokufa ulie. Salamu tume. Alimwambia usije wewe katika hii safari. Kwanza kwa sababu humo, lakini kubwa zaidi ninataka nitakapokufa ufanyeje? Ulie. Ninataka kuliliwa na wewe nikifa mimi. Rasul Muhammad. Khalifa wake. Ndugu bwana, unamsikia kwamba baada ya taarifa kwamba kule shehe kauawa, kuanzia muda huo alivurugika kichwa, aliimba kasida bila kusimama kama 190. Zajamba salamu rabbi rabbi ridwanu asli asli salamu rabbi rabbi shede uesu uesu salamu rabbi rabbi
kondishe nzuri sana ya hutuba yako. Mungu akubariki inshallah. Mata Allahu muslimina bihayati. Amin. Shekhe Musa aliondoka na watu 27 ameenda Biore. Kuwa kumekuja yote alipo. Hakuna kitu ambacho kimepitwa katika wao kinachowahusu wao kama kitatoka kwa Mungu wao. Hakuna si. Na ukiangalia masala haya unaona jinsi yanavyoambatana na kufanana. Nafikiri nyinyi mnajua kwamba wakati Shehe Ono anaondoka hapa kwenda Kigoma alikuwa keshacha wasia wake azikwe. Ndio sio? Kumfalia mtume. Unasemaje? Ameandika wasia kwa mdhibiti na wakili kwa mihuri na hizi nini? Madole gumba na sahihi. Fingerprint. Kama nasikwa hivi, nasikwa hivi, nasikwa hivi, nasikwa hivi, nasikwa hivi, Ewa lazipo Sheikh Musa akasema kwa ushahidi. Sawa? Nizikwe na fulani, nioshwe na fulani, kaburi niangie fulani na fulani na fulani, anioshe fulani, anibishe sana fulani, mradi kila kitu. Alafu tamkabidhi wakili akamwambia simuonyeshe mtu mpaka utakaposikia nimefanyaje? Nimezikwa. Nimekufa. Usimuonyeshe mtu mpaka utakaposikia? Nimekufa. Na watu wa kwanza kuonyesha mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, kachagua mabwana makubwa, akasema hawa ndio watu wa kwanza utakaowaonyesha. Kwa hiyo unataka kuniambia aliondoka akiwa hajui kuwa atarudi? Na mimi alimuita baraka makubwa alivyomshika, nikampigia simu Shehe Ibrahimu akanambia nipigie simu badala ya saa, nikampata shehe. Shehe kwamba kufanya dua kumpata nyuma sana, akasema niumwa sana na nimekuwa na barua zenu. Yeye yule bado ukija huku au unakwenda huku na huku, malaika alimpia fataha safari mimi, maanake njoo haraka tena huku, minataka kuondoka lakini uwepo wewe. Akuondoka ndugu hapo. Haumi,
Kwa hiyo walimu wa Bwana wameona utawala wao umekuwa kama kimvuli katika ile nchi. Inabidi wafanye mpango wa fitina huyu bwana aondoke duniani. Lakini wazungu wanajua kwamba Muislamu aliyokamilika hata kumuua pia huwezi. Ukitaka kumuua Muislamu aliyokamilika, msaliti au wani na Muislamu mwenzake. Wazungu ndio system wanaotupia. Kwa walipenda kuwatafuta watu wa tarika moja batili, inaitwa tarika tuswalilia. Sasa. Sawa. Lakini huyu shehe wa hii tarika alikuwa shehe mwanachuoni kweli na ni mcha Mungu kweli. Wakati ule shehe Mosu anauawa, yeye alikuwa Maka. Shehe Mosu alikuwa mida kwa saa saba za mchana. Yule bwana alikuwa kalala pale, baina dhukuni wa makabi. Alipiga ukelele mkubwa sana. Watu walioenda nao wakamwambia nini? Akasema kuna walio wenye simu wanauawa. Wallahi wakufuatia kumbe wanaemua. Msole wa mtume. Ndoma shehe Kasimi ndio ile somashia hapo kadiramu pia Muhammad usaleshe bila madada abashai alikina alikina kelele walizokuwa wakipiga watu waliokuja kumua shehe walikuja na sauti ya Muhammad usaleshe bila na huyo walikwenda Mwenyezi Mungu wafuasi wabaya wali wali kweli wafuasi wabaya ndio ile bwana mtume anasema ilhamu thala watu watatu wanafaa kuelewa hata kama yuko hai anapita mtaani mnaruhusiwa kuchukua chetezo mkasema Allahumma ghfir lahu warhamhu wasqihi fil janna watu watatu wanaruhusiwa kuelewa hata kama yuko hai na mwana anapita mtaani lakini dini inakuruhusu uchukue chetezo ukae chini umrehemu kabisa huyu ni marehemu anayotembea Allahumma ghfir lahu warhamhu wasqihi fil janna. Sawa. Wa kwanza kabisa aziza kaumi, aziza kaumi dhalla. Mtu ambaye alikuwa na heshima sana kwa watu, alafu akadhalilika kama vile mtu mfalme aliyepinduliwa akatolewa madaraka. Ndio anakuwa aziza kaumi dhalla. Mtu alikuwa na heshima katika watu ghafla akadhalilika akapinduliwa. Yule hata kama hakufa kwa alikuwa kwenda yuko hai, mnaruhusiwa kuchukua tendezo mtamrehemu. Wa ghaniya kaumi iftakara. Na mtu tajiri sana katika watu Mungu kamruhusu kumali malipo ya magari akaja kafisika mwisho namuona atembea na kada mbili mbili moja ya blue nyingine ya njano kwa wakati mmoja kada mbili zenye kakanyaga mbele nyuma hapo sawa ndio bwana anaomba kuchukua chetezo pia mwanachuoni aliyokamilika ana elimu kubwa mcha Mungu lakini kazungukwa na mijitu mikubavu inamchezea chezea tu ndio msiba alikuwa nao kwa Sheikh Muhammad Sala. Sheikh walio Mwenyezi Mungu wafuasi kumbaku bin kumbaku bin manatuli bin sheikhani bin wahari bin wakotel bin hawana maana bin kote ya mali nadhani watu wa aina hii ndio ambao shehe alikuwa akiogopa yeye asizungukwe nao. Watu wa aina hii na wallahi msipojielewa basi ni hamtokuwa tofauti na mlinzi wa shehe. Kwamba shehe ni alimasi inayomelemeta kumbe kazungukwa na mijiwe ya kawaida ambao hata kwa kilo huuzi. Subhanallah. Kama msipoleki mwendo na tabia zake. Msipoleki desturi kuruka utaratibu yani mbinu zote za kimaisha yule bwana ukimwangalia unaona kabisa unajiangalia kwenye kioo kisichokuwa na madoa doa kioo safi kilichotoka dukani sasa hivi ukijiangalia na suti ya blue kinaonyesha suti ya nini so ile ni vio ya ile suti ya suti ya kombo ya basi ndio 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 shaka ilikuwa ni kioo ambacho mtu akijiangalia anajiona alivyo ndio sio. Matarajio yake nini kwa kile? Alikuwa anatarajia watoto wanaojiona pale wawe katika uhalisi wa jinsi yeye alivyo. Na leo hii uweze hata siku moja akatokea mtu akasema kwamba ana mushkeli anauona katika kumfuata Sheikh Muhammad Nasser. Ukimuona muridi khalifa wa Sheikh hayuko na desturi na taratibu za Sheikh. Huyu sasa ana yule muridi wa yule Sheikh tuliozungumza. Sheikh Omar Rasulullah akawaambia mahali
taarifa zake alikuwa kaka kwenye chumba. Jalali nakuja. Dhikru salam. Tokeni mwende mkawapokee. Huku anajua kinachoendelea. Sawa? Akasema nipeni karatasi halali. Wakampa karatasi kasida ya mwisho kabisa aloandika wakati yuko kwenye harakati za vita. Ndio hii tunapenda kuisoma. Allahu Allah. Allahu Allah. Muhammad, lakini nimefurahi kwa vile ni mwanamume
anakuja akiwa anajua anakuja kwa kazi gani, amefichi kila kitu pamoja na jina. Lakini makhalifa walimwambia huyu mtu unamzungumza shekhe, inaonekana ni mtu mkubwa kupita kiasi, mpaka tunaona kama hata kuliko ni wewe. Ndio akasema warabbi alimun wa huwa qadiru, Mungu anajua naye ni muweza. Limaisha ayumutihi kama akalibala, akitaka kumpa mtu anampa tu. Uli utaratibu kaanza siku nyingi, sio leo. Shehe wenu alibashiriwa makamu makubwa sana na Shehe Uwesu, mpaka makhalifa walidhani kuwa huyu bwana ni mkubwa kuliko na hata Shehe Uwesu mwenyewe. Na ninadhani kuna baadhi ya watu waliopata kumsikia shehe katika siku za mwisho zake za mwisho hapa. Sawa, aliwahi kusema siku moja kwamba hili jogo la Shehe Uwesu mimi ninalivaa kwa sababu ndio urithi wangu. Sawa, lakini jogo hili ni dogo sana kwangu. Alisema siku moja, nalivaa kwa sababu ndio urithi wangu. Mtoto anachorithi kwa baba ndicho anachotumia, lakini hili jogo kwa sasa hivi dogo sana kwangu. Shehe Muhammad Nasr al-Washawi akizungumza maneno ya lisan al-hal, maana lisan al-hal maneno kadhib katika mahaba ya mtume au kadhib kuna kwa mahaba mizimu na mtume, imekuwa hasemi katika maneno hiyo katika hali ya kawaida, hali ya jadhibia kama kina Sheikh maarufu vile lugha anayotumia, kama Sheikh Bakar Misalu, kama kina Sheikh al-Haddadi yetu lisan al-hal hasema, lakini maneno hayaingiliki akilini. Mwisho kusema hawa watu wa kizamani wangekuwa uhai leo wangelinifuata mimi. Ile si kama vile alisifu amri ina kwa kutarika. Ile kama kwa kutarika haiingiliki akilini, tafsiri zake ukaa. Eh, ya tibi pia ni kwa kiangusa basi ndio mtakoza tu. Endelea shehe. Shehe. Hashi. Hashi. Endelea. Mshafahamu. Hii namuga jinsi tumeifanya ili angalau nyinyi itakupeni picha ya kujijua ni watoto wa mtu aina gani. Sawa? Mtu ambaye wazazi wake hawajazaliwa anazungumza mtu mwanamume katika rijalullah kwamba anakuja mwanamume wa shoka atakayechukua nafasi yangu, kiasi atakayefaulu kumuona wamefaulu sana. Anaweka tayari makalifa zake. Kama mtapata bahati ya kumuona huyu bwana, mmepata bahati sio ya kawaida. Aya niambie, nyinyi sasa ndio mlopata bahati ya kukana, sio kumuona, mmepata bahati ya kukana. Kama itakuwa mlichofaidika ni kumuona tu, mtakuwa hamna tofauti na yale maneno ya Shekhe Abu Yazid. Shekhe Abu Yazid anasema la yadkhulu an-nar ahadun raka al-Mustafa, hawezi ingia peponi mtu yoyote alimuona bwana mtume. Kasema hayo maneno siku moja msikitini, mtu yoyote alimuona mtume Muhammad haingii motoni. Mtu mmoja akasema Shekhe unaongea nini? Abu Jahali je? Sikamwona mtume? Sio. Basi akamwambia Abu Jahali hakumwona mtume bwana. Abu Jahali kamwona Muhammad ibn Abdullah. Angemwona mtume asingekosa kumfuata. Sawa? Na nyinyi kama mmemwona Shekhe Muhammad Nasr, Shekhe Muhammad Nasr, basi hamwezi kukosa kumfuata. Ila kama mmemwona Muhammad Nasr, sawa, ingawa sifa mnayojua nyinyi kutoka kwake ni ukarimu uliopita kiasi, kwamba kila mtu aliyokuwa na njaa alipokwenda pale iliisha, ikawa mlioshika dilo tu basi, kwamba alikuwa karimu karimu kabisa. Kwa hiyo wewe maana ulichofaida kwa shehe ni huu unaoshangilia tu kwamba ulikuwa unakwenda na pesa zake unarudi, sio? Halafu wewe manufaa unaobeba kutoka kwa mzee yuko kula sadaka yake basi. Ndugu yangu, tuangalie, kwa sababu unapomnyoshia kidole mzako na wewe mmoja kwa anasema kwa mchezo wako nyoshia kidole. Ambaye hebu angalia unaponyoosha kimoja hivi bila kinaelekea wapi? Unaona? Unaona? Huyo hapa huyo ilikuwa kimelekea. Angalia unamnyoshia mtu kimoja ujue vingapi inaelekea kwa? Kwamba ni wewe huyo. Huyo nani?
Hasijeka tunawashangaa wenzetu walipokuwa kumbaku. Kumbe vidole vinatusuta kwamba mkifanya mchezo nyinyi hatari kuliko ni wenzenu. Kwa moyo makini. Sasa kwa sababu tu ni jambo la dharura kwamba mimi Saidi kaniambia niguse kidogo tu maana ya biashara. Lakini haja yake kubwa tuizungumze tasawufu kisheria. Maana tuizungumze tasawufu kisheria. Kuna kuizungumza tasawufu kitabia. Lakini Saidi amependa tuizungumze tasawufu kisheria. Kwa sababu watu walio wengi katika ambao ni marufuku mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kupitia kwa Saidi Abu Hurairah. Anasema inna sharia hii Qur'ani hii sharia jaat fi 360 tariqa, imekuja na tariqa njia za namna ya kuifuata Qur'ani 360. Masalaka ahadukum tariqatan minha, hajafuata yoyote katika nyinyi moja katika hizo njia ila anaja isipokuwa atafika salama. Hapa ndipo palipo asisiwa utaratibu wa kufuata dini kidhake, utaratibu wa kufuata dini kibati. Na jambo haliepukiki kwenye sura ya An'am aya 120, Mwenyezi Mungu anasema wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, yaacheni madhambi ya dhahiri na miache madhambi ya batini. Dhahiri ni haya mambo mlozoea nini, kwamba kila mtu akifanya anaonekana kafanya kosa, hata mtoto mdogo akiangalia sema au ukakosea. Lakini yako madhambi makubwa yanayojificha kuliko na haya tunayoona watu wakiyafanya. Hayo yamejificha ndani ya roho yanaendelea huko huko. Unaona, unamwona mtu mzinifu labda unamshtukia, unamshtukisikitikia kwa kiasi Allah amezii. Sawa. Lakini wakati unapoondoka wewe mwenyewe unajinasi kiroho. Huyu mjinga angekuwa kama mimi singefanya. Mimi ni mtu mkubwa sana. Mtu takii Allah. Mimi ni mtu mtu mukhlis. Mimi huu ugonjwa wewe unao ni mkubwa kuliko ile zina alofanya yule bwana. Hichi ni kiburi. Wewe unajifisha hadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana utaratibu unaona. Ana ukishajisikia kwenye roho, hata kama umwambie mtu, wewe mwenyewe unapokaa mahala sema mimi ndio mtu mcha Mungu. Mimi ndio mwanachuoni. Mimi ndio mtu mukhlis. Mimi ndio mwenye ibada. Mimi ndio sina dhambi. Mimi ndio mtakatifu. Usimwambie mtu wewe, sema mwenyewe tu. Basi mzinifu ni bora mara alfu kuliko ni wewe. Ni bora mara alfu kuliko wewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema al-kibria kule kujikweza. Ile hali ya kujikweza katika hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu anasema al-kibria kule kujikweza. Ubwana mkubwa ule, mimi ndio bwana mkubwa. Mimi ndio hivi. Mimi hivi tunapozungumza mimi na wewe, inawezekana kwa asilimia nyingi Mungu sasa hivi anasema hivyo. Maana Mungu mda mwingi yeye anajisifu yeye kwa sababu ndio mwenye haki ya sifa hiyo. Mwenyezi Mungu toka wakati wa kishangiza mitume fanyeni hivi, malaika fanyeni hivi nini? Mda mwingine wote anajisifu. Mimi ndio mwenye uwezo. Mimi ndio muumbaji. Mimi ndio kahari. Mimi ndio jabari. Mimi ndio mwamba. Mimi ndio bingwa. Mimi ndio mshindi. Mungu anafanyaje? Akikusikia na wewe huku duniani hata kama humwamini, umejificha chumbani. Mimi ndio mtano. Mimi ndio wali. Ushakuwa Mungu wa ngapi? Itabidi mpambane na Mungu kandani. Alikuwa kwa kujificha anawaza mwenyewe. Sasa anatangaza. Uko ndio Messi. Huyu sasa ni anakuwa nini? ICU. Uso mgonjwa wa kijana makawaida, huyu ni huku kule nani? Nini unaita nini? Intensive care unit. Unahitaji uangalizi wa hali ya juu. Yaani dakika yote anakata roho. Wanaita ICU. Yaani huyu akitoka hapa ni mutual. Unaona? Ugonjwa unazidi anatoka sasa. Toka anajisemea rohoni, akishazidi ndo anatoka. Sasa akishatoka ndo utamsikia mtu namna gani? Mimi. Mimi usinione hivi. Mimi sasa naangalia watu wa kumfuata yeye alimani. Wakitokea anambia tunajua kesha kwa Mungu. Na hawa ndio waja wake. Yeah. Mwenyezi Mungu kurasa wa mayuku mimi wa hadukum billah ila wa kumushirikun. Wengi wao katika wao hakuna anayeamini Mungu
ila pamoja na ushirikina kwenye imani yake, ushirikina wenyewe unapatikana hivi. Unajiona unaswali sawa sawa, unahiji sawa sawa, unatoa zaka sawa sawa, unafanya tasbihi sawa sawa. Ni kumbe rohoni una tatizo la mimi. Unanyamaza mwisho unaona hapana, hadi watu watakuwa hawanijui. Unatoka sasa. No. Usinione hivi. Mimi sio ndo nilifanyaga hivi. Basi watu haa kabisa bwana kabisa. Wewe ni Mungu na hawa ndo waja wako. Ndio maana Sheikh Abdul Qadir alipoambiwa na Mwenyezi Mungu aseme makamu yake, alisita hakusema. Akaambiwa sema, waambie watu wewe nani, akasita. Sababu yake anaona kwenye desturi ya kisheria hili jambo ni mamnuo, haliruhusiwi. Vipi Mungu ananiruhusu mimi? Sawa. Mwisho Mungu akamwambia, "Qul wala takhaf fa anta wali fi maqami wilaya." Wewe ninapokuambia utangaze ni sawa, tangaza, kwa sababu wewe ni wali uliofika stage ya mwisho. Ninakwambia uambie watu ili watahadhari.